swali naulizo ya Morara Kebaso. Morara Kebaso ile ni Conman. Ile Morara Kebaso ni Conman. Hakuwa hata wakati jenzi walikuwa wanaandamana hakuonekana. Alafu alikuja akadanganya wa Kenya hapa na anatumika na politician mmoja. Morara Kebaso kwa sababu akiicha. Hata Morara Kebaso hamtamuona. Sasa hii kameokota tu milioni. Kananjificha sasa hii kanawaambia yeye nimeenda breki nini? Breki gani na ni pesa umeibia wa Kenya. Rundisia wa Kenya pesa yao. Na nataka kuambia youth, huyo ni Conman, Muongo. Mtu ana njia. Kwani nyinyi youth mko na pesa ya kuibiwa kweli? Mnasema hamna pesa na unatoa pesa unawekea mtu. Jiulize kutoka mwanze kumuona kwa media. Anavaa suti mpya, anavaa shati mpya na kiatu mpya. Kwani zile za zamani zilienda wapi zile? Zile ulikuwa unavaa tukipatana na wewe Gikomba. Kwenda Mwizi. Tupatane nikuelezea wewe ni Mwizi wapi na wapi. Morara Kebaso ni Mwizi. Na kasabu akienda hata huyo amuta muona tena. This is the project. Nakuja kutuambia nyumba ilijengwa na Kenyatta, pesa iliibiwa. Ukatuambia wakati wa serikali ya Kebaso iliacha ikaibiwa. Sasa unataka tushikwe na vidonda ya tumbo. Ndio wewe uibe upesa. Nataka kuambia yupi. Ji huyu mtu wakati mlikuwa mnaandamania haki yenu hakupatikana. Anataka afanye hivyo aitwe na serikali nyinyi muacho kando. Waacha president ya wasaidie vile mlisema na tutaendelea kutetea youth. Youth wa ukweli. Sio youth ambao wanachangiwa pesa kutoka ngambo. Saa hii sasa ameenda break wapi? Unajua ni wapi? Wewe umeenda mahali yako. Gari amenunuliwa gari na watu. Anadanganya ni watu walimnunulia na najua alinunuliwa na nani. Yule ni project ya mtu fulani wa Mount Kenya. Azunguke akiharibu jina ya serikali. Na hata haribu nyinyi mteteeni kazi. Huyo ni Conman na kutoka leo mkipatana na huyo Conman unamwambia kupea pesa yako. Hakuna kitu huyo Conman hata ama umuulize hizi saati ananunua. Anasema wale wanavaa saa ya 1 million. Saa hii hata uangalie ile saa anavaa. Ile saa iko kwa mkono huyo Morara Kebaso Mwizi. Ako na saa ya 2 million. Enda uangalie kiatu ile saa hii nogu inavaa. Alafu unatuambia wale wameiva nini? Siku ana gari. Kwani umetoa wapi hizi magari unatembea nazo? Mwizi hawezi kana. Mwizi hapa atovoi. Hakuna. Na mimi ndio nitakufuata. Ukienda mahali ukisimama, nakwambia umechangiwa na mimi. Usijaribu unitumia message ya kuomba pesa. Mimi ni mlemavu. Naomba mpaka walemavu pesa wewe. Hii ni kumbavu hii sana wewe. Na walemavu msindanganywe. Hakuna kitu yule anawangangania yule ni Mwizi. Asante.